Thank you.
ataweza kukomboa Mkenya aondoke kwa njaa, aondoke kwa kukosa makao, mtoto wake apate elimu. Na unajua elimu ndio inasaidia familia maskini kutoka kwa umaskini na kuingia kwa hali ingine. Kwa hivyo masomo yetu ni muhimu sana. Nilikuwa nawaambia, tunasikizana, nilikuwa nawaambia sio lazima tuambiwe tuingie kwa chama moja. Unaona hapa tuko vyama vitatu, na ndugu yetu Jirongo bado ako ndani, ni vyama vinne kwa sasa, na zote tunasema tuko na umoja. Tukisema OKA mnasema One Kenya One People. OKA, basi sisi sote ni wa Kenya, na tunasema hata leo na ni Jumapili, mwingine ameenda kwa msikiti, Wakristo wameenda kwa kanisa mbalimbali, na mtarudi kwa nyumba moja, na bado mtakuwa ukoo moja. Sisi tuko kwa vyama tofauti, lakini lengo letu la kukomboa Mkenya ni moja. Nawauliza nyote, iko ndugu zetu wanaenda wakiambia watu ni lazima uingie kwa ile chama walioko ndivyo uweze kuchagua rais. Na wakwambia sio lazima. Mwaka wa 2017 mimi nilichagua Uhuru Kenyatta na sikwenda kwa chama yake ya Jubilee. Nilikaa kwa NAS Kenya. Kwa hivyo wewe ukiitwa sikukuu na mtu, wacha kuchoma nyumba yako, kumbuka utarudi. Kwa hivyo piga kura bila kuhama kwa chama yako. Na ujue tukiingia kwa chama moja zote, hiyo chama haitakuwa na mtu wa kuwaelezea wakifanya makosa. Ile tunaita kwa kimombo checks and balances. Chama ikiwa kubwa sana, haki za watu zitadhulumiwa na tutakosa watu wa kusimamia. Na waomba ushike mkono chama ya Wiper, chama ya KANU, chama ya na Kenya, chama ya PDU ya Jirongo, na wale hawatapiti bado wako na ruhusa kwa kwenda kwa vyama vingine. Lakini ukichaguana, uchague mtu na sio nini, chama. Mtu ndio atakufanyia kazi. Watu wakishindwa na kazi, wewe ushawahi kwenda kwa ofisi ya chama kuwauliza swali? Unatafuta yule mtu. Kwa hivyo angalia kama mtu anatosha, kama ni mwaminifu, kama anaweza kukufanyia kazi, kama ako na utu. Na uanze kuchagua MCA wa wodi yako, kisha uchague governor mwenye maono. Kisha tusikizane kidogo, tusikizane kidogo. Iko point moja nataka kuongea niketi. Hata ukimchagua yule rais unaompenda, usipochagua governor mzuri na MCA mzuri, wewe utaendelea kuumia. Kazi ya rais. Okay, asante, asante. Tutulie kidogo tafadhali. Asante, tutulie dakika moja nimalize. Kazi ya rais ni ya Ikulu. Na rais akiweka sahihi moja, pesa ya 47 counties inatoka na hiyo sahihi moja. Rais hawezi kuja kufanya kazi ya county. Hawezi kuja kuangalia hospitali yako, barabara zako, elimu yako. Usipochagua governor mzuri na MCA mzuri, utaumia hata rais mpendwa wako akiwa kwa Ikulu. Tumekubaliana. Asanteni sana na mbarikiwe. Haya. Sasa nitamwalika ndugu Matgedi. DJ. Wa KANU. Angapa nataka kubarikisha Gideon Moi. Asanteni. Wakitapatapa, tunabebea. Wakihangaika, KANU tunabebea. Hata watangatangeke, KANU tunabebea. Nitawachoma sana.